Sikutegemea hata siku moja. Sikutegemea kabisa kwamba kama Chiku angekuwa na mawazo mazuri kama haya. Anakuja kuniambia pale za kazi. Afungue biashara yake. Ama kweli Chiku akili zimekujemo. Kumbe mama Chiku, ule ubabe wake, ndo namfanya mtoto awe imara. Nimegundua kwamba mimi kumbe nilikuwa namdekeza vibaya ya Chiku. Nilikuwa nampatia kila anachokitaka. Angalia, nilipata hofu sana pale alivyosema kwamba anataka kujiua. Lakini mama Chiku akamwambia kwamba afe tu kama anataka kufa. Nikapata wasiwasi sana, sikulala usiku mzima. Lakini kumbe alikuwa anatupima imani. Alikuwa anatujaribu. Ama kweli mama Chiku ni superwoman. Mama Chiku ni mwanamke wa shoka. Nimekubali. Nimekubali malezi yake. Yuko vizuri. I see. Mzee mwenzangu, naomba unisaidie. Ni kweli mwanzo nilikuwa nakosea sana. Ulikuwa unaniadhibu, unanitishia, naona kama unanionea. Kumbe ulikuwa upo sahihi. Nimeligundua hilo mzee mwenzangu. Nilikuwa naomba unisaidie jambo moja. Uende kwa mwanangu Kwini, ukaniombee msamaha na kwa Mkwilima pia. Waambie kabisa mimi nimebadilika. Mama Kwini wa zamani sio wa sasa. Unajua mimi hawaniamini. Mwanangu nimemwomba sana msamaha, lakini muona kama amenisamehe tu kishingo upande. Sasa mimi nashinda kukaa kwa amani. Nataka waniamini. Nimebadilika mimi. Kawaambie kabisa mimi nimebadilika, nimekuwa mtu mwingine mzee mwenzangu. Natamani sana nifurahi na watoto wangu. Lakini ndevu hawana imani na mimi. Nisaidie mzee mwenzangu. Najua wewe wanakuamini sana. Mimi naona cha kukusaidia wewe sio kwenda kukuombea msamaha. Wewe kama unaona umebadilika, umekuwa mtu mwema, ni kwenda kutenda matendo mazuri. Maneno matupu, hakuna mtu anaweza kukuamini, sio kwa uovu ule uliokuwa unaufanya wewe. Mtu mzima, badala ujenge familia ya mtoto wako wewe ulikuwa unaibomoa, nani atakaye kuamini unazania? Hata kama ningesema mimi eti unasema wananiamini, nani alikwambia wanaamini maneno matupu? Matendo yako ndio atawafanya waamini kweli umebadilika, lakini maneno matupu hakuna mtu yote anaweza kuamini. Badilika, anza kutenda matendo mema, hakuna mtu yote atakayeacha kuamini. Atajua kweli mama amebadilika, mama amechukua hatua. Lakini maneno tu hivi, utakesha. Nala mimi siwezi. Hata mimi mwenyewe siamini kama umebadilika kweli, lakini matendo yako atatufanya tuamini. Ndio tutajua kweli umebadilika. Nani alikwambia mkono mtupu unalambwa? Mainda, najua kwamba nilikosea. Tena nilikosea sana. Najua kwamba nilikutamkia maneno ambayo sikupaswa nikutamkia kama mwanamke. Ni kweli najutia yote hayo. Najuta kwa kauli zangu na matendo yangu kwako. Nimekaa nikatafakari sana sana. Najua kwa ulinipa kauli ya kwamba hunitaki tena. Kauli hiyo ilinisisimua sana. Na ukanikumbusha ya nyuma yote nilokufanyia. Ni kweli sijasahau hata moja Mainda. Lakini Mainda, fikiria mara mbili Mainda. Mimi ni nani hasa hata nisihitaji msamaha kutoka kwako? Mimi ni mwanadamu Mainda. Naomba uweze kunisamehe. Nakuomba please. I love you so much, Mainda. Dominic, mimi naona kama unajisumbua tu kujizungusha kuja kwangu. Hivi unajua mimi nimeshasahau kila kitu kinachokuhusu wewe. Nishasahau mimi. Ninachowaza mimi ni kupata mchumba mpya tu basi. Na hata kama nikikosa, siwezi kuwaza hata kuwa na wewe. Maana hata nikiwaza watu ukiwa na mimi, nitakuwa naona sura yako ya uongo imetanda kifuani kwangu. Wewe ni mwanamume usiokuwa na msimamo. Wewe unaniona mimi ni mwanamke wa kawaida sana, na kweli mimi ni wa kawaida na sina pesa. Siku ukipata tu mwanamke mzuri na mwenye pesa, lazima utaniacha tena. Dominic, usijisumbue kunifuata mimi.
kuwa ni mimi, sina habari na wewe tena. Ninawaza vitu vingine tu. Nikuambie kitu Dominic, yani kuwa na wewe ni bora nikabaki kuwa single ikajulikana moja tu kuliko kuwa na mwanaume asiyekuwa na msimamo. Please, tafadhali Mainda, usiseme hivyo. Hivyo najua kwamba Mainda, mimi niko vibaya sana mwenzako. Natamani hata kufa kisa wewe. Ni kweli nilijikua nikapita chocha ya kike nikenda kwa Juliet. Juliet imeenda so mtu mzuri. Nisi kama aliniroga. Nikajikuta nampenda ghafla hali ya kuwa nikuwa nishamwacha. Mainda, ukisema hivyo unataka mwenzako nikajiue, ninywe sumu, nife Mainda kisa mapenzi? No Mainda, naomba uogope dhambi ya mtu kufa kwa ajili yako. Mainda tafadhali, nikubalie mwenzio. Nikubalie mwenzio Dominic, nateseka Mainda. Mainda please. Kama unahisi umelogwa na Juliet, unakuja kwangu kufanya nini? Kwani waganga huwafahamu? Nenda huko kwa waganga. Unakuja kwangu kufanya nini kama si unafiki tu? Yanajua Dominic nakushangaa sana mimi. Unaletea habari za kipuuzi mimi. Kuhonesi mimi ni mganga, naweza nikatatua matatizo yako eh? Please, leave me alone. Naomba uniache peke yangu kabisa. Usinichoshe na wala tusichoshane. Aya Patrick, fungua macho yako, halafu uweze kugeuka nyuma yako. Jamani, asante Mungu kwa kuweza kuwakutanisha tena hawapenda nao. Naomba Mwenyezi Mungu waondolee husda na uchawi uchawi watu wanaoangia ili waweze kuachana. Hakika nao furaha sana kumwona kakaangu amerudiana na wifi yangu, kwani hiyo mimi ndio furaha yangu. Asante sana Mungu. Unajua mke wangu Sofia, kila napoiona sura ya Juma napata wivu sana uliopitiliza. Angekuwa ni mtu mwingine, ningemruhusu aishi hapa nyumbani bila hata kumwekea masharti wala vikwazo vyovyote. Naumia kwa sababu sitaki yoyote yule awe karibu na wewe. Ninakupenda sana Sofia wangu, ndio maana kuna wakati napata jaziba sana napohisi kuna viashiria vya mtu kuwa karibu na wewe, hasa mwanaume. Sofia, huwezi amini nilivyomwona tu Juma. Tangu nilivyosikia jina lake kutoka kwa baba, moyo wangu ulijisikia vibaya sana, maana nilijua ataanza kukuambia mambo ya zamani, ataanza kukuambia kwamba ulikuwa mke wake wa zamani, kitu ambacho sipendi kabisa kukisikia. Bora hata na mume wangu, mimi sitaki kusikia kabisa neno Juma. Sitaki kabisa kusikia hilo jina. Na leo imekuwa kama bahati mbaya, nimekutana naye, nimeonana naye. Hiyo ni bahati mbaya sana kwangu. Na kilichoniuma zaidi mume wangu, nimekutana na yule msichana niliyokuwa nakusimulia, aliyekuwa mdada wa kazi, niliyemlea mimi kama mwanangu. Huyo msichana alinifanya mambo mengi sana mabaya. Alinifanya mimi nikaonekana mchawi, nikaonekana mimi mshirikina na mamangu. Mume wangu, hakika siku ya leo haijaniendea vizuri kabisa, kwa nimekutana na adui zangu, watu walionitendea mabaya wote wawili. Kama leo umekutana na msichana wote leo umekutana naye hapa nyumbani, atakuwa ni yule niliwahi kukusimulia mume wangu. Ni huyo huyo Ana. Jina lake anaitwa Ana. Yule niliyokutana naye pale getini, nilomkuta alikuwa amesimama na mlinzi. Ndo yule dada wa kazi uliokuwa ukisema kwamba alikufanyia shiriki
na kukufukuzisha kwa Juma. Ndiyo mme wangu, nilishindwa kujizuia nikamnasa vibao baada ya kumuona tu. Kwa nilivyomuona tu, ghafla nilipanda na hasira. Hata mama alinizuia, lakini sikutaka hata kumuelewa. Kwa sababu, moyo wa kibinadamu ulitoka mme wangu. Yani nijikuta na jaa hasira. Kutoka na yale alionitendea, kwani hakunitendea mimi mazuri. Mme wangu, mambo alionifanyia mimi ni mengi sana. Nilishindwa kujizuia na sikuishia tu hapo. Nikaenda kumfungia kule store. Nikaamua kumwazibu. Nisamehe mume wangu kama nimeenda kinyume na matako yako. Mume wangu, naomba unisamehe sana. Hata mama aliniambia lakini sikutaka kumsikiliza. Nisamehe kipenzi changu kama nimekukwaza.